Familia kadhaa kutoka kijiji cha Shitoli, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, sasa zinalilia haki kwa kulazimika kuhama kwao kutokana na hatari ya magonjwa yanayotokana na sumu ya kemikali zinazotumiwa kuosha madini. Wakaazi hao wanaitaka neema kusitisha shughuli hizo hadi mikakati ya kuhakikishia usalama iwekwe. Mazden Wambugu anaarifu zaidi. Wakazi wa kijiji cha Shitoli, eneo bunge la Ikolomani, wanasema wanahofia usalama wao wa kiafya pamoja na ya mifugo wao kutokana na madhara ya mazingira kutoka kwa kemikali hatari zinazotumiwa kuosha madini. Kemikali hizo zinasemekana kuwa na athari zaidi kwa wanawake. Tunaambiwa hivi tunaweza waadhiri hata wakuwe barren. Wengine watoto wazaliwa wakiwa kama hawana viungo zingine kwa ajili ya hii leaching yenye inafanyika hapa. Hiyo vitu yote hata watu wa health walikuja jana, hawa watu waliwazuilia wa kuingia hapa ndani. Na tulikuwa tumeita kwa ajili ya hiyo kisanga yenye ilikuwa imefanyika. Mimi nanyonyesha, niko na mto mchanga sana. Hii maji venye imeenda kwa mtoni hivyo, atujui tutatumiaje juu ni chemicals, ni sumu. Sisi binadamu tutaishi kwa sababu hata hiyo sumu ni sumu kali kwa vyakula, kwa binadamu na wanyama wote. Visima vyenye maji iko, hii maji imesombwa, imeteremka mpaka huko. Na ndio hiyo mito sisi tunatumia kama binadamu. Wakazi hao wameitaka idara ya madini kuwahakikishia usalama kwa kumshurutisha mwekezaji kwenye timbo hilo la madini kufuata utaratibu unaohitajika wa kuchimba madini. Vilevile, wamelaumu serikali kwa kukosa kuwajibika ilhali wanafahamu masaibu wanayopitia. Serikali yetu imejua ya kwamba hawa watu wako hapa. Wameweka hii leaching plant mbele ya manyumba za watu. Kitu ambacho hakistahili. Kitu kama hiki inatakana kijengwe mtoni huko ama mahali ambapo watu hawakai. Afisa wa NEMA kaunti ya Kakamega John Muniafu amesema tayari mwekezaji huyo alikuwa ameonywa dhidi ya kuendelea na shughuli hizo. Wakati NEMA ilikuja iliwaambia wasimame kazi kwa muda wa kutengeneza site venye inatakikana. Walikubali, but wakati aliuliza mmoja wao kijana ambaye ni warrior, alisema NEMA walisikizana nao. Unajua Neema inakaa ofisi, sisi tunakaa huko. Sasa hatujui Neema ndio itaumia ama sisi raia ndio tunaumia. The owner of this particular site to cease operations of the site and also to comply with the legal requirement as required under section 58(1) of the Environmental Management and Coordination Act. However, the proponent has been non-compliant and also non-cooperative despite several reminders. NEMA ikitishia kumchukulia hatua za kisheria iwapo hatawajibika. Mazden Wambugu, Runinga ya Citizen. Na mbali na mtazamaji ni kwamba ukame wa muda umechangia idadi